Oya, we dada we. We dada we. Unafanya nini hapa mchana mweupe? Huko unakuja kutibua vipi? Sina matatizo yoyote na wewe. Kumbe tunachofanya kile unapolikuta mwanishoni. Hivi unajua mimi naumwa nini? Vipi unaumwa nini? Yaani paka siku nije nife ndio utajua nilikuwa naumwa nini. Shida yangu ni kama nilikukuta hapo umekaa umeinama inama sisi tunafanya nini mitego mitego hiyo sio mizuri. Kwa unahisi mimi nakugeia? Nenda kamtege mume wako chumbani. Eh bwana kwenda utajuaje labda anapita hapa mume wangu ndio nimekuja kumtega. Unachelewa kuwepo wewe tegetege wewe. Ah kwenda.